Wasanga ni mwanafunzi mpendwa na wasikilizaji wote, tunawakaribisha sana katika masomo haya ya mtandaoni. Karibu. Nilifika Nairobi, jiji bora na mufti, palipojaa shababu, vijana na mabanati. Nikamsalimu kibibi, kanijibu eti fiti, vijana na mabanati, kipi Kiswahili hiki? Umefanya nikaingiwa na jazba. Wakati ninapokumbuka enzi zangu za wanafunzi, tukiyakariri mashairi au tukiyahani mashairi. Na kwa sababu hiyo, naomba nikufundishe kuhusu mashairi haya. Je, wewe mwanafunzi wangu mpendwa, wajua mambo gani kuhusu mashairi? Mwanzo, mashairi kinyume na mawasiliano mengine kama vile riwaya, tamthilia, ni kwamba huwa sentensi zake zimepangwa kwa muundo ambao ni tofauti kidogo. Ubaoni hapa nimekuandikia mstari mmoja. Huu mstari mmoja katika shairi hivi. Mstari mmoja katika shairi huwa waitwa nini? Mshororo. Mstari mmoja katika shairi huwaitwa mshororo. Mstari mwingine. Tumesema mstari mmoja katika shairi huwaitwa nini? Mshororo. Huwaitwa mshororo. Mstari mwingine nao huwa waitwa mshororo. Mstari katika shairi waitwaje, mwanafunzi mtazamaji, msikilizaji wangu, huwa waitwa mshororo. Kwa hivyo mashairi huundwa kwa mishororo. Mishororo hii huwa inayo majina. Kwa hivyo sasa hebu tuone majina ya mishororo. Majina ya mishororo. Mshororo wa kwanza katika kila ubeti. Mshororo wa kwanza huwa, kwa sababu ndio unaoanza, mshororo wa kwanza huwa wapewa jina, waitwa mwanzo. Mshororo wa kwanza huitwa mwanzo. Mshororo wa pili huwa waitwa mwanzo mloto. Mshororo wa pili huitwa mloto. Mshororo wa tatu huwa waitwa mleo. Kwa hivyo tuna mwanzo, mloto, mleo. Mwanzo, mloto, mleo. Kisha huu mshororo wa mwisho huu, ambao ndio mshororo wa mwisho, mshororo wa mwisho huwa waitwa, kimalizio. Mshororo wa mwisho huwa waitwa nini? Kimalizio. Lakini hapa penye kimalizio, naomba ufahamu hivi, kwamba kimalizio chaweza kikawa kwa njia mbili. Kipo kimalizio ambacho huwa cha rudiwa katika kila ubeti. Kinarudiwa katika kila ubeti. Kimalizio kinachorudiwa ama mshororo wa mwisho ambao hurudiwa huwa unaitwa kibwagizo ama kitikio au kipokeo ama mkarara au kipenda pambio. Mwanafunzi wayapata mambo haya. Mshororo wa mwisho, yaani kimalizio, iwapo mshororo wa mwisho unarudiwa, waitwa kibwagizo
au mkarara au kitikio au pambio ama kipokeo. Na iwapo kimalizio hakirudiwi, huwa wakati huo twakiita kituo, kwa maana kwamba kimefika mwisho. Kwa hivyo sasa tumejifunza majina ya mishororo. Tunaanzia mwanzo, mloto, mleo, kimalizio. Mwanzo, mloto, mleo, kimalizio. Kimalizio nacho kinagawika. Kikirudiwa rudiwa, kibwagizo, kiitikio, kipokeo, mkarara au pambio. Kisiporudiwa, kituo. Hayo umeyapata? Sadaka. Tutoke hapo. Ukikwisha kujua majina ya mishororo, ufahamu pia kwamba mshororo huwa umegawanywa katika vijisehemu. Kwa mfano, ukitazama masomo mtandaoni, hapa nimetia kipumuo kugawa sehemu ya kwanza ya mshororo na sehemu ya pili ya mshororo. Sasa sehemu ya kwanza ya mshororo hii hadi hapa huwa huu waitwa ukwapi. Ukwapi, ukwapi. Sehemu ya pili ya mshororo huwa yaitwa utao, utao. Kwa hivyo tuna ukwapi, utao. Ukwapi, utao. Ukwapi, utao. Yapo mashairi mengine ambayo utapata yamegawanywa si katika sehemu mbili tu, bali katika sehemu tatu, au hata yapo mashairi mengine ambayo huwa yamegawanywa katika sehemu nne. Sehemu ya kwanza tumeitaje? Sehemu ya kwanza tumeita ukwapi. Baada ya ukwapi tukawa na utao. Kisha sehemu ya tatu huwa yaitwa mwandamizi, mwandamizi. Kisha sehemu ya nne ya mwisho yaitwa ukingo, ukingo, ukingo. Kwa hivyo tuna ukwapi, utao, mwandamizi, ukingo. Ukwapi, utao, mwandamizi, ukingo. Simama mbaya. Ukwapi, utao, mwandamizi, ukingo. Kisha mshororo wa kwanza, mwanzo, mloto, mleo, kimalizio. Kimalizio kinachorudiwa, kibwagizo, kiitikio, kipokeo, mkarara, pambio. Kisiporudiwa, chaitwa kituo. Tupo moja? Aha, naona jinsi unavyonisikiliza kwa makini, wewe utakuja kuwa malenga bingwa sana, au sio? Ndivyo. Tuzidi. Kwa hiyo tumeona sehemu ya kwanza ni ukwapi, ya pili ni utao, pakiwa na ya tatu ni mwandamizi, kisha tuna ukingo. Ukwapi ndio sehemu ya kwanza, ya pili ni utao, ya tatu mwandamizi, sehemu ya nne yaitwa nini? Yaitwa ukingo. Ukwapi, utao, mwandamizi, ukingo. Haya. Baada ya kufahamu hiyo, ni vyema pia ufahamu ya kwamba mshororo huo umeundwa kwa maneno. Ni maneno yaliyounganishwa yakaunda mshororo. Haya maneno nayo yameundwa kwa vitamkwa. Iwapo ulifuatilizia video zetu kuanzia awali, tulikufundisha silabi. Sasa haya maneno yameundwa kwa silabi au vitamkwa. Kwa mfano, nikija hapa kwenye ukwapi, kitamkwa cha kwanza ni ma, cha pili ni so, kitamkwa cha tatu, silabi ya tatu ni mo, kisha kitamkwa cha nne
kitamko cha tano au silabi ya tano, kitamko cha sita au silabi ya sita, kitamko cha saba, kisha hiki ni kitamko cha nane. Umepata hiyo? Kwa hivyo nikigawa nitakuwa na ma so mo ta nda o ni. Umeona hiyo? Twende kwenye utawa. Moja, mbili, tatu, nne. Ya, me, no, ga. Kisha, si imejisimamia, za, ha. Kwa hivyo, ukitazama ni kwamba ukwapi unavitamkwa kimoja, viwili, vitatu, vinne, vitano, sita, saba, vitamkwa vinane au silabi nane. Utawa una kimoja, viwili, vitatu, vinne, vitano, sita, saba, vitamkwa vinane ama silabi nane. Hizi silabi tukija katika mashairi huwa tunazibatiza au tunazipa jina au istilahi nyingine ambayo hutumika katika mashairi. Sasa hivi vitamkwa cha kwanza, cha pili, cha tatu, cha nne, cha tano, cha sita, cha saba, cha nane. Kisha huku nako tuna silabi ya kwanza, silabi ya pili, silabi ya tatu, silabi ya nne, kitamkwa cha tano, kitamkwa cha sita, kitamkwa cha saba, kitamkwa cha nane. Hivi vitamkwa huwa twavipa jina na twavita mwanafunzi, naomba usome, nimekuandikia ubaoni, huwa twaziita mizani, mizani. Kwa hivyo sasa unapojifunza mashairi, sharti lazima, huna budi kujua kuhesabu idadi ya mizani. Na idadi ya mizani ni idadi ya silabi hizi. Hizi silabi ndizo zaitwa nini? Mizani. Kwa hivyo unapoambiwa uhesabu idadi ya mizani katika mshororo, utahesabu idadi ya mizani kwenye ukwapi, uongeze na idadi ya mizani kwenye utao, kisha upate jumla. Kwa mfano, mshororo huu ambao niliuandika ubaoni, mshororo huu una jumla ya mizani nane kwenye ukwapi na mizani nane kwenye utao. Nikizijumlisha nitapata kwamba mshororo huu una jumla ya mizani 16. Mizani 16, yaani mizani nane katika ukwapi na mizani nane kwenye utao. Mambo haya unayaelewa? Ndio, zidi kusikiliza. Tazama mwanzo na mloto huu ambao nimekuandikieni ubaoni. Hebu tusome mwanzo kwa pamoja. Sasa umebainisha mwanzo na mloto, wajua ukwapi na utawa. Tuanzie kwa ukwapi wa mwanzo. Ukwapi wa mwanzo. Ukwapi wa mwanzo wasema masomo mtandaoni. Si unaona hivyo? Kuwa huu ndio ukwapi wa mwanzo hadi hapa. Kisha utao, yamenoga si mzaha, yamenoga si mzaha. Huu ndio utao. Twende kwenye mloto, tusome ukwapi wa mloto. Haya hayana kifani. Huo ndio ukwapi wa mloto. Twende kwenye utao wa mloto. Yanalenga na shabaha, yanalenga na shabaha. Tushajifunza kuhesabu idadi ya mizani katika mshororo. Hebu tuhesabu idadi ya mizani
kwenye mloto. Hebu hesabu kisha uniambie, mloto una mizani ngapi? Hebu tuhesabu. Ya kwanza, ya pili, ya tatu, nne, tano, sita, saba, nane. Ukopi wa mloto una mizani nane. Twende kwenye utawa. Moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, saba, nane. Kwa hivyo ukwapi mizani nane, utao mizani nane. Lipo jambo naomba utazame kwa makini mno, kwa makini zaidi. Hebu tazama, ukwapi umeishia hapa? Je, mizani ya mwisho kwenye ukwapi ni ipi? Mizani ya mwisho kwenye ukwapi wa mwanzo ni mizani ni. Ni mizani ni. Mizani ya mwisho kwenye ukwapi wa mloto ni mizani ni. Ni mizani ni. Kwa hivyo umetambua kwamba mizani ya mwisho kwenye ukwapi wa mwanzo ni ni. Mizani ya mwisho kwenye ukwapi wa mloto ni ni. Na hata kama ningeenda kwenye mleo, ningehakikisha kuwa mizani ya mwisho ni ni. Hii ni sheria ambayo huwa inafuatwa. Sheria ambazo huwa zinafuatwa katika kutunga mashairi huwa zaitwa arudhi. Arudhi hizi ni sheria ama kanuni za kutunga mashairi. Za kutunga nini? Mashairi. Kwamba shairi huwa halitungwi ovyo ovyo tu. La hasha. Zipo arudhi, zipo sheria, zipo kanuni ambazo huwa zazingatiwa katika kutunga nini? Mashairi. Na arudhi moja au sheria moja husema kwamba mizani za mwisho kwenye ukwapi lazima zifanane. Mizani za mwisho kwenye utao lazima zifanane. Ningekuwa na mwandamizi, mizani za mwisho lazima zingefanana. Ningekuwa na ukingo, mizani za mwisho katika mwanzo, mloto na mleo lazima zifanane. Hiyo ni arudhi. Mizani hizi za mwisho zinazofanana katika kila upande, mizani hizi za mwisho zinazofanana katika kila upande huwa zinaitwa vina. Vina. Kwa hivyo hapa nina vina, na hapa pia zote zaishia kwa mzaha, shabaha, ile ha. Kwa hivyo sasa hivi ni vina. Hivyo ni vina. Umefahamu hapo bwana? Vina ni mizani za mwisho zinazofanana. Tumesema kulingana na sheria ya arudhi. Arudhi ni sheria zinazofuatwa katika kutunga mashairi. Kwamba hivi vina lazima vifanane. Sasa hivi huwa vinaitwa vina vya kati, au pia vinaitwa vina vya ndani, ambavyo vinafanana kwenye ukwapi. Kisha hivi navyo huwa vinaitwa vina vya nje, au vina vya mwisho. Vina vya mwisho au vina vya nje. Kwa hivyo vina vya kati ni vina vinavyofanana kwenye ukwapi, navyo vina vya mwisho ni vina vinavyofanana kwenye utao. Kwa hivyo vina, tumesema ni mizani za mwisho zinazofanana kwenye ukwapi, kwenye utao. Ushafahamu mambo hayo? Kwa hivyo
hiyo ni arudhi kwamba unapotunga uhakikishe kuwa iwapo hapa imeisha, kama ingekuwa imeisha kwa a, ningehakikisha kwenye mwanzo na mloto na mleo ni a. Iwapo inaishia kwa ba, ningehakikisha kwenye mwanzo, kwenye mloto na kwenye mleo zaishia kwa ba ba ba. Umefahamu mambo haya? Arudhi nyingine ni kuwa iwapo ukwapi una mizani nane, lazima utao uwe na mizani nane, ili hivi kwamba iwe ukiweka mizani, kile kifaa cha kupimia, mizani nane kwenye ukwapi, mizani nane kwenye utao, iwe kwamba zi sawa, isiwe kwamba upande mmoja ni mzito kuliko upande mwingine. La hasha. Iwapo ni mizani saba, mizani saba, mizani sita, mizani sita. Hiyo ni sheria ambayo yaitwa arudhi. Umefahamu mambo hayo? Hongera kwa kuyashika mambo hayo. Ukiwa na mshororo mwanzo, mshororo mloto, mshororo mleo, kisha uwe na kimalizio. Sasa mishororo hii huwa yaunda kifungu kimoja ambacho katika umoja huwa chaitwa ubeti, na wingi wa ubeti ni beti. Ubeti, beti. Ubeti huwa waundwa kwa mishororo. Kwa hivyo kuna mwanzo, mloto, mleo, kimalizio, ubeti mmoja. Uende ubeti mwingine. Mwanzo, mloto, mleo, kimalizio, ubeti mwingine. Uende ubeti mwingine. Mwanzo, mloto, mleo, kimalizio, ubeti mwingine. Mwanzo, mloto, mleo, kimalizio, ubeti mwingine. Kwa hivyo mishororo ikiunganishwa muunda nini? Ubeti, na wingi wa ubeti ni beti. Hebu sasa tuingie katika aina au bahari za mashairi. Tuingie katika aina au bahari za mashairi. Aina au bahari za mashairi. Na hapa naomba usikilize. Na sikusikiliza tu. Kwamba tunapotaka kubainisha au kutambua aina ya shairi, huwa twahesabu idadi ya mishororo katika kila ubeti. Hesabu idadi ya mishororo katika kila ubeti. Hesabu idadi ya mishororo katika, nimerudia mara zaidi ya 10 ili uweze kujua. Manake wapo wanafunzi na wasomi wengine ambao huwa wanahesabu idadi ya beti. La hasha. Twahesabu idadi ya mishororo katika kila beti. Ninamaanisha hivi. Yako mashairi utapata kwamba kila ubeti huwa una mshororo mmoja tu, mmoja tu, mmoja tu, mmoja tu. Sasa inakuwa kwamba huu wenyewe ni ubeti. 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 Yaani ni ubeti ambao umeundwa kwa mshororo mmoja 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 mmoja. Yaani kila ubeti una mshororo mmoja, mshororo mmoja, mshororo mmoja, mshororo mmoja. Mashairi kama haya ambayo huwa kila ubeti una mshororo mmoja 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 mmoja, huwa yanapewa jina, na mashairi haya huwa twayaita tathmina. Tathmina, tathmina, tathmina. Yapo mengine ambayo ubeti una mshororo mmoja, mishororo miwili, mishororo mmoja, mishororo miwili, mishororo mmoja, mishororo miwili, mishororo mmoja, mishororo miwili. Sasa huu ni ubeti. Huu, huu ni ubeti. Huu nao ni ubeti. Huu nao ni ubeti. Huu nao ni ubeti. Kila ubeti umeundwa kwa mishororo mingapi? Tumehesabu mmoja miwili, mmoja miwili, mmoja miwili, mmoja miwili. Sasa shairi kama hili ambalo
kila ubeti una mshororo mmoja miwili mmoja miwili mmoja miwili mmoja miwili mmoja miwili huwa waitwa sheri kama hivi huwa naitwa tafnia. Tafnia mengine utapata mmoja miwili mitatu mmoja miwili mitatu mmoja miwili mitatu. Sasa huu ni ubeti wenye mishororo mmoja miwili mitatu. Huu nao ni ubeti wenye mishororo mmoja mishororo miwili mishororo mitatu. Huu nao ni ubeti una mishororo mmoja miwili mitatu. Mashairi kama haya huwa yaitwa tafrifa, huwa yaitwa tafrifa. Kwa hivyo mshororo wenye shairi lenye mshororo mmoja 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 katika kila ubeti unaitwa tafnia. Shairi ambalo lina mishororo miwili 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 katika kila ubeti tafnia. Shairi ambalo lina mishororo mitatu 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 tafritha. Shairi mengine utagundua nayo kila ubeti na mshororo mmoja miwili mitatu minne. Waenda ubeti mwingine mmoja miwili mitatu minne. Ubeti mwingine mmoja miwili mitatu minne. Sasa shairi ambalo lina kila ubeti, sasa huu utakuwa ni ubeti mmoja, huu utakuwa ni ubeti mwingine, huwa mmoja miwili mitatu minne, mmoja miwili mitatu minne, mmoja miwili mitatu minne. Mashairi kama haya huwa yaitwa tarbia. Tarbia mengine ukihesabu mmoja miwili mitatu minne mitano, mmoja miwili mitatu minne mitano, kwamba kila ubeti una mshororo mmoja miwili mitatu minne mitano, kila ubeti una mshororo mmoja miwili mitatu minne mitano. Mashairi kama haya huwa yanaitwa tafnisa, huwa yanaitwa tafnisa. Tafnisa yapo mengine ukihesabu mmoja miwili mitatu minne mitano sita, mmoja miwili mitatu minne mitano sita, mmoja miwili mitatu minne mitano sita. Ukihesabu upata kwamba kila ubeti una mshororo mmoja miwili mitatu minne mitano mishororo sita, kila ubeti una mshororo mmoja miwili mitatu minne mitano sita, kila ubeti una mshororo mmoja miwili mitatu minne mitano sita, huwa aina ya shairi ni tasdisa. Tasdisa, tasdisa. Yapo mashairi mengine ambayo ukihesabu kila mshororo, kila ubeti samahani, mshororo moja, miwili, mitatu, minne, mitano, sita, mishororo saba. Ukihesabu upate kwamba shairi na mishororo saba, shairi kama hilo linaitwa tasbia. Tasbia, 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 tasbia ama usaba. Tasbia au usaba. Kwa hiyo ninasisitiza, katika kujua bahari au aina ya shairi unahesabu idadi ya mishororo katika kila ubeti jinsi nilivyokuelekeza. Unapotaka kukumbuka aina za mashairi, labda umesahau hayo maneno tathmina, tathmia, tathmita, tarbia, tafnisa, tasdisa, tasbia, kuna formula ambayo nataka nikupatie, formula ambayo utakuwa ukiitumia labda katika chumba cha mtihani, au sio? Formula hii ya kukuwezesha kukumbuka aina za mashairi baada ya kuhesabu idadi ya mishororo katika kila ubeti. Mwanzo andika akisami. Siojua akisami? Na katika kuandika akisami anza kwa moja. Ushasikia? Kwa hivyo nataka tuandike akisami tukianza kwa moja. Kwa hivyo hii huwa yaitwa moja. Kisha tuna hii huwa yaitwa nini?
baada ya nusu tunaenda kwa thuluthi hivi, thuluthi aha, kisha moja juu ya nne huwaitwa nini? Robo, huwaitwa robo, sio? Ukikwisha kuandika akisami ukianza kwa moja, sasa utasema shairi ambalo lina mchoro mmoja katika kila ubeti unakuja unasema aitwa tamina, tamina. Shairi ambalo lina mchoro miwili katika kila ubeti nalo hili huwa naitwa tathnia, tathnia. Shairi ambalo lina mchoro mitatu katika kila ubeti huwa naitwa tathlitha, tathlitha, tathlitha. Lenye mishororo minne laitwa tarbia, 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 kutokana na robo, tarbia, robo, tathlitha, thuluth, tathmia, nusu, tathmina, moja. Haya, lenye mishororo mitano akisami hii huwa inaitwa nini? Humusi. Kwa hivyo shairi ambalo lina mishororo mitano katika kila ubeti huwa laitwa tahmisa, tahumus, tahmisa. Kisha lile ambalo lina mishororo sita hii huwa yaitwa nini? Sudus, sudusi. Kwa hivyo laitwa tasdisa, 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 kutokana na kisami sudus, tasdisa. Kisha lile ambalo na mishororo saba hii huwa yaitwa nini? Subui. Kwa hivyo sasa lenye mishororo saba laitwa tasbia, tasbia, kutokana na subui. Umeona formula hiyo, ukitumia huwezi ukashindwa. Kama unahesabu tu kisha unasema moja tathmina, nusu nia, thuluth tath, sio? Robo tarbia, humus tahmisa, sudus tasbisa, subui tasbia. Ushafahamu ambayo? Sasa utashindwa kujibu swali kuhusiana na aina za mashairi. Utashindwa, au sio? Ni vyema kujua watu ambao huhusika na mashairi. Wa kwanza ni malenga. Malenga ni anayetunga au anayebuni mashairi. Kisha yupo ambaye ni mtaalamu wa kuyaghani, kuyaimba kwa mahadhi, kwa njia tofauti tofauti. Sasa huyo anayeimba anaitwa mghani. Mghani kuyaimba au kuyaghani. Kughani ni kule kuimba mashairi kwa njia tofauti, kwa mahadhi tofauti tofauti. Ushafahamu? Kando na hayo, yapo mashairi mengine ambayo huwa ni ya majibizano. Upande mmoja unajibizana na upande mwingine. Labda upande mmoja ni wa wazazi, upande mwingine ni wa wana au watoto. Mashairi kama hayo ya majibizano huwa yanaitwa gonjera, huwa yanaitwa gonjera, au pia yaitwa malumbano. Malumbano au gonjera, haya tumesema kwamba ni mashairi ya majibizano. Mashairi ya majibizano ndio yanaitwa gonjera. Umefahamu mambo haya? Baada ya hapo, ni vyema ujue kuwa kuna jambo huwa twaita uhuru wa mshairi ama uhuru wa malenga. Uhuru wa malenga ama uhuru wa mshairi. Malenga wanapotunga
kwamba mashairi huwa licha ya kwamba zipo arudhi au sheria ambazo huwa zazingatiwa katika kuyatunga mashairi, huwa wamepewa uhuru kwamba wanaweza wakacheza na maneno kwa njia fulani. Uhuru wa kwanza wa mshairi ni kufupisha maneno, kwamba iwapo alikuwa akitafuta idadi ya mizani labda 6 katika ukwapi, na baada ya kutunga sehemu hiyo ya ukwapi akapata na mizani 7, amepewa uhuru wa kufupisha. Nitoe mfano. Labda alikuwa ameandika usife moyo. Akagundua kuwa idadi ya mizani imekuwa nyingi. Amepewa uhuru wa kufupisha, ambapo hili neno usife moyo, tazama, atakuja alifupishe. Sasa liwe limeanzia sife moyo. Lakini kumbuka, hapa lazima ataweka alama ya ritifa, kuonyesha kwamba ipo mizani ambayo imefupishwa. Mbinu hii ya kufupisha huwa yaitwa inkisari. Kwa inkisari ni uhuru wa mshairi kufupisha. Inkisari ni kufupisha idadi ya mizani au kuyafupisha maneno. Uhuru mwingine ambao huwa amepewa ni wa kuzidisha mizani, na huo uhuru wa kuzidisha huwa waitwa mazda, kutokana na kitenzi zidisha. Mazda, zidisha. Kwa hivyo mazda ni uhuru wa mshairi kufanya nini? Kuzidisha. Ni uhuru wa mshairi kuzidisha. Nina uhakika umejifunza yote ambayo ulikuwa na hamu ya kujifunza kuhusiana na mashairi. Langu ni kukuomba, nenda kwenye diwani. Nikizungumza kuhusu diwani ni kitabu cha mashairi, kitabu chenye mkusanyiko wa mashairi. Kitabu cha mashairi ndicho huwa chaitwa diwani. Sasa nenda kwenye diwani tofauti tofauti za malenga tofauti tofauti, kisha ujaribu kuchambua mashairi ambayo yamebuniwa au yametungwa na malenga hao. Na nina uhakika utagundua, utakapoenda kutafuta diwani mbalimbali au hata kwenye magazeti, utapata upo yapo magazeti ambayo huwa yameorodhesha mashairi kuhusu mada mbalimbali, mashairi ambayo yamebuniwa au yametungwa na malenga tofauti tofauti. Utagundua malenga huwa wanajipa majina mengine ambayo kidogo si majina yao halisia, ni majina ya kisanii, majina labda ya kuficha asili yao, majina ya kujipagaza. Sasa yale majina ambayo si majina yao halisi, bali ni majina ya kisanii, majina ya ushairi ambayo wamejipa. Kwa mfano, unasikia mtu anajiita Malenga jino la chui, Malenga sauti ya simba, Malenga wa ziwani, au Malenga mtikisa milima, Malenga ziliza. Hilo hamna mtu ambaye yuaitwa jino la chui, lakini anajiita Malenga jino la chui. Ama utasikia mimi ni Malenga mpaswa miamba. Hilo ni jina tu limejibandika, jina la kujipagaza. Sasa hayo majina ya kujibandika, majina ya kisanii, majina ya kujipagaza ambayo si majina yao halisia, huwa yanaitwa lakabu, majina ya lakabu. Sasa kwenye diwani tofauti tofauti utapata watu wametumia lakabu tofauti tofauti, lakini si kwamba mtu huyo hana jina lake halisia, lipo, lakini hili ni jina la kisanaa, la usanii.
Nenda kwenye diwani tofauti tofauti, za malenga tofauti tofauti, ujaribu pia wewe kujaribu kuhani mashairi hayo na kuchambua, uone ukwapi ni upi, utao ni upi, mwandamizi ni upi, ukingo ni upi, mwanzo ni upi, mloto ni upi, mleo ni upi, kimalizio ni kipi. Iwapo kimalizio hicho ni kibwagizo au kimalizio hicho ni kituo, pia jaribu kuhesabu idadi ya mizani. Jaribu pia kubainisha vina vya kati na vina vya nje. Pia itakuwa bora zaidi katika kila aina ya shairi kwenye hiyo diwani ubainishe aina au bahari ya shairi kwa kuhesabu idadi ya mishororo katika kila nini? Ubeti. Kwa hayo mengi na kuaga kwa msemo, tuzidi kuyasoma mashairi.